Nimekuuliza makusudi ilo swali, manake kuna wakati likizo ukiwa huku nyumbani ulimtembelea waziri wa michezo. Aliandika kitu kama Victor kuwepo kwenye timu ya taifa. Unakumbuka watu wakawa wanauliza kwani waziri ndiye anapanga kikosi ama ni kocha wa timu ya taifa ya Harambee Stars. Ili swala Victor, watu bado wanakutamani timu ya taifa. Ndio hivi uliachia kabisa ama ikitokea nafasi utarudi? Bado unaweza rudi. Kwa sasa niko nasema vitu kadhaa zilikuwa zikiwa kwa safi ndaregea. Kwa hivyo acha siku moja tuone. So bado kuna nafasi ya wewe kucheza timu ya taifa? Bado, lakini kidogo. Lazima mambo iwe sawa. Kuna vitu kadha kadha ya nyosho mwanzo. Mambo mawili matatu ikinyoshwa basi labda. So ya kinyoshwa na nani? Shirikisho, wewe ama kocha? Shirikisho tu. Shirikisho. Utaki kutuambia ni mambo gani? Wanajua. Mambo ya shirikisho. Ndakuja kuambia. Siku nyingine. Mimi mambo ya shirikisho ikitajwa tu mwili yangu huwa inatetemeka tu. Wewe umemsikia amesema nini? Mpaka mambo hiyo. Ngoja. Ndakuja kuambia. Mambo unajua ni vile tu, I can tell. Siwezi huwa sipendi kumhusisha Victor ama mchezaji katika masuala ya shirikisho. Lakini umesikia jambo ambalo amesema. Na silo tu Arocho, wajua kuna heshima fulani unaweza kumuonesha mchezaji unavompa ule ucaptain na unapomvua ule ucaptain. Unakumbuka? Lazima kuwe na heshima. Palizuka. Lakini pia hiyo inatendeka na watu ambao wanaelewa mambo ya mpira. Kwa hiyo alisemwa mengi, unakumbuka? Na kama alivyosema ni a few things to be sorted. Yes. Na anaweza akarudi huko, sio? Karudi. Kwa hiyo tunamwona mhitaji sana hapo Stars. Kuna pengo jamani. Na unaionaje timu yetu safari ya kwenda kombe la dunia? Tumeanza na Gabon na Seychelles. Gabon ilikuwa ni challenge kubwa kidogo. Lakini vijana walikuwa wamejikakamua kidogo. Okay. Alafu nimeona Seychelles pia walifanya vizuri. Kwa hivyo bado tuko na nafasi nzuri. Nafasi nzuri. Tuko na nafasi nzuri, kwa hivyo ni chukue tu advantage ya games at home hapa. Tujaribu ku maximize hizo points.